kweli utayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Nani hiyo ndiyo gari wokovu, hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari wokovu, hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Yesu, imani hiyo ndiyo gari
yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani,